Barabara kabisa mtazamaji, sasa tumeingia katika kipindi au sehemu yetu ya ukumbi. Kama ilivyo ada, tunazungumzia masuala na kuhusu wewe mtazamaji, wewe mwananchi wa Kenya, mlipa kodi na anayetozwa ushuru na serikali ili kuweza kutekeleza mahitaji yako kama Mkenya. Tunazungumzia mswada wa kifedha mwaka 2023 ambao umependekezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Ni mapendekezo ambayo yamezua hisia tofauti, hisia kali kwa wale wanaopinga na kwa wale wanaounga mkono. Nianze kuwatambulisha wageni wangu hapa studioni. Naanza naye Bwana Odhiambo Ramogi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Karibu sana katika studio zetu. Vile vile yuko karibu na Bwana Eric Oluoch ambaye ni rais wa ADRA, shirika ambalo linahusika na masuala ya ushuru kama sikukosea, na vile vile masuala ya kiuchumi. Karibu sana Bwana Eric. Shukran. Vile vile tunaye Bwana Cyprian Ombati ambaye ni naibu mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha UASU kinachowakilisha wafanyikazi katika vyuo vikuu hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu. Asante. Na hatimaye tunaye Bwana Ernest Muriu ambaye vile vile ni mtaalam wa masuala ya ushuru hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu. Bwana Cyprian, nafikiri vyema nianze na wewe. Jana mlitoa kauli na cheche za maneno kuelekeza katika serikali kuhusiana na mapendekezo ya kifedha mwaka 2023. Kuna swala mliozua mkasema kwamba mko tayari hata kwenda katika mgomo mkubwa wa kitaifa kushinikiza serikali ili mswada huu usiweze kuidhinishwa ambao uko mbele ya bunge. Kwa nini mnataka kufanya hivyo? Asante sana Nimrod. Nataka kuanza kwa kusema ya kwamba ni ukweli jana tuliweza kutubia nchi na kuwaelezea ya kwamba sisi kama wafanyikazi wa umma na haswa waadhiri wa vyuo vikuu na wengine ambao tulikuwemo madaktari, nurses, clinic officers, walimu, wote walikuwa represented katika yale tuliyoyasema jana. Tunasema ukiangalia hii mswada ambayo inaelekea bungeni inaongelea kuwa sasa wanataka kuleta nambari moja housing levy ambayo itakuwa ni asilimia 3% ambao wanataka kukata kwa wafanyikazi. Na ukumbuke ya kwamba hii mswada ilikuwa imeletwa wakati wa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo pia tuliweza kukuja nje tukaongea, wakatoa wakasema sasa itakuwa ni mwenye anayetaka kwa hiari yake yeye ndiye anaweza kukatwa hiyo pesa ili ziweze kwenda katika kutafuta nyumba na mambo kama hayo. Lakini kwa sasa tumeona ya kwamba serikali imebadilisha na imekuwa sasa ni kwa lazima wakati hiyo pesa ili mtu aweze kupata nyumba. Ya kwanza nataka kusema ni kuwa nikiongelea kama kwa waadhiri wa vyuo vikuu ni kuwa sisi hatujawahi kuwa kwa maneno ya hizo nyumba. Tangu mimi nianze kazi na wale ambao walikuwa wamekuja mbeleni yangu, mwadhiri wa vyuo vikuu hakuna siku hata moja sisi tumeiona kitu inaitwa nyumba kutoka kwa serikali. Kumbuka tuko na ile ambayo tunaita mortgages ambazo zinapeanwa na serikali kwa asilimia ya interest about 1% ama 2%. Serikali inapewa wafanyikazi wengine, lakini unapata sisi wa vyuo vikuu hatupati hiyo. Sasa hata wenzetu wamesema hata tukikatwa hii 3% hatuna uhakika ya kwamba mwishowe nitapata nyumba. Hata kama watasema mipango iko, tuko very sure sisi tunasaulikanga kila wakati. So ndiposa tukakuja tukasema sisi hatutaki hiyo 3%. Kama serikali inataka kutupea nyumba, wacha watupee mortgage ili sisi wenyewe uchukue nyumba yenye unataka ujijenge kutokana na hiyo mortgage. Ingine ambayo pia iko kwa hiyo mswada ni kuongeza riba ya NHIF. Wanataka iongezeke mpaka 2.75%. Hii inamaanisha ya kwamba tena tunaenda kukatwa pesa zingine. Na ukiangalia hizi pesa zote, maisha pia imekuwa magumu. Bei ya vyakula imeenda juu. Jana niliona Citizen hapa wakisema ya kwamba ile pesa 1000 ile vitu ambayo inanunua sahihi ni vitu pesa shilingi ni kama 1000 shillings ya saizi iwezi kanunua, haina dhamani ya 1000. Value yake imezorota, imeenda chini sana, ambapo tunasema sisi kama wafanyikazi, serikali kitu ya kwanza ingefanya ni kuongeza mishahara. Kwa sababu ukiongeza mishahara, hiyo ndio njia peke yake utafanya sasa uchumi ianze kukuja. Kwa sababu kila mwalimu ambaye ameajiriwa ako na watu nyuma yake karibu 10 ambaye ana support. Takuja kwako tuzungumzie masuala ya nyumba, maana ni mengi tu ambayo pengine tutataka tuyazungumzie, lakini Bwana Odhiambo Ramogi, yote yanafanyika wakati ambapo tunafahamu kwamba hakuna taifa linazoweza kuendesha shughuli zake isipokuwa kwa kutoza ushuru kwa wananchi. Lakini kwa bahati mbaya haya yanafanyika wakati ambapo serikali hii ya Kenya Kwanza ilikuwa imeahidi
kupunguza baadhi ya gharama hizi ya maisha, ikiwemo kupunguza ushuru na kadhalika. Nakumbuka wakati mmoja, wakati wa mahojiano, wakati huo akiwa naibu rais na anafanya kampeni kuwa rais sasa hivi, William Ruto akisema kwamba shughuli moja yake kuu itakuwa ni kuhakikisha kwamba ushuru unaotozwa wananchi unapunguzwa. Inakuwaje inakuwa tofauti kwa sasa hivi? Kawaida serikali inapunguza na mkono wa kushoto na unaongeza na mkono wa kulia. Wacha nianzie kwa kusema kwamba nakubaliana na hawa wangwana ambao wanafanya kazi serikalini. Upande mmoja tunaambatana, hatuelewani kidogo. Ndio kile ambacho serikali inafanya kuwafanya kwamba lazima watoe pesa ndio waingie katika huu mpango wa housing, nafikiri si halali. Huwezi lazimisha mtu kuingia katika mpango ambao pengine hata haujamhusisha. Hapo lazima tuangazie kwamba kama hawatataka basi waache. Yule ambaye anataka kwa hiari yake aingie na afanye hiyo contribution vile anataka. Lakini upande ule mwingine ni upande wa NHIF. Unakuta kwamba mjumbe ambaye pengine ni mbunge ako na messenger na ako na driver, na huyu mbunge anapata NHIF cover ambayo inamruhusu hata kwenda nchi za ng'ambo kupata matibabu. Yani cover yake ni kubwa zaidi na ni kubwa mno. Halafu kuna messenger ambaye anafanya kazi kwa ofisi yake pale, ambaye cover yake ni kidogo mno, ambapo hata Nairobi Hospital hawezi kwenda. Unakuta kwamba inamlazimu tu kwenda kwa hospitali ndogo ndogo, ama ikienda sana Kenyatta National Hospital. Kwa hivyo unakuta kwamba hawa watu wanataka ati walipe the same amount. Hapo haiwezekani kabisa. Lazima tuhakikishe ya kwamba kadri ya uwezo wako contribute, kwa sababu ultimately tunataka serikali itoe huduma kwa wananchi. Kwa hivyo kama uko na uwezo mkubwa, toa contribution kubwa. Kama uko na uwezo mdogo, toa contribution mdogo. Na ndiyo maana hata katika tax sahi unakuta kwamba rais amesema kwamba kunazo sehemu ambazo wanataka, ni Ministry of Finance wamesema kuna sehemu ambazo wanataka kuondoa tax. Kwa mfano, LPG gas haitakuwa ina attract tax. Lakini upande ule mwingine ameongeza tax kwa petroleum. Kwa sababu ukitoa huku lazima ujiulize, hii pesa ambayo nitaenda kukosa hapa, ama hata vifaa vya kujipodoa, nitatoa wapi? Kwa hivyo wao wamesema kwamba wanawake wako na pesa zaidi, maana wanajipodoa zaidi, watoe tax zaidi. Na wale ambao sisi wengine ambao pengine tunaenda kinyozi dakika 2 umemaliza, hatuna tax. Na I think that's fair. Hai. Bwana Eric, na wasikiza waelekezi wangu wajua ni kina dada sasa wanasema haifai namna hiyo, pengine nitapata maswali mawili kutoka kwao. Eric na Anes, naja kwenu, lakini nataka nisikize kauli ya Rais William Ruto kuhusiana na kutozwa ushuru ama makato ya nyumba, halafu tuweze kuelewana kwa maswali kadha wa kadha. Hebu tumsikize Mheshimiwa William Ruto. Kuna housing fund ambayo tunataka kila Mkenya contribute pesa kidogo, 3% of your income, 3% of your salary. Kama unapata shilingi 10,000, 3% ni shilingi 300 kila mwezi, uweke katika hiyo hazina. Pale mbele tutakusaidia vile utanunua nyumba. Tutaanza kama serikali, all employees of government, wale wafanyikazi wetu ambao tuko nao karibu 1700. Kila mfanyikazi wa serikali ambaye atatoa sehemu ya mshahara yake 3% kwa mambo ya housing, na sisi kama serikali tutampatia 3% every month ya salary yake, so that we can create a fund that will assist the people of Kenya to acquire homes. Bwana Eric, pengine nianze na wewe kama mtaalamu wa masuala ya ushuru, na kabla hata tujazungumzia iwapo kuna wale watakaoweza na kuna wale ambao hawataweza, hata katika hiyo 3%, japo inaonekana kidogo, kuna wengine wataona inawafinya, lakini kitu gani ambacho imetoa mwelekeo ama mwongozo kwa serikali hii inaongozwa na Rais William Ruto kuweza hata kuafiki jambo kama hili la kutoza wananchi 3% kutoka kwenye mshahara kugharamia nyumba ambazo watakuwa wanazirithi baadaye, si sasa hivi? Shukran kwa mwaliko. Chenye ukiangalia vizuri serikali, one of the biggest things zile wameshindwa kufanya ni kupea watu
nyumba that ni cheap. So ndio wanajaribu kusaidia mwananchi wa kawaida kupata nyumba, lakini the biggest problem is, na ameisema, is number one, sini nchi tunadriviwa na petrol. We are petrol driven economy. Kwa hivyo gharama ikiwa juu, kila kitu iko juu. So mtu akitoa 300 kwa mwezi na the employer ametoa 300 kwa mwezi, question is ni nyumba ina gani utampea? Kama saa hii nyumba ile cheap kabisa waweza pata is 3.5 million, 4 million. How is it going to happen? So na itachukua muda gani? So hiyo ndio swala kubwa kabisa. Alafu la pili, umeongeza NHIF, ndio umeleta housing levy, petrol iko juu. Huyu mtu atasurvive aje kama take home pay iko chini? So look at what citizen wa kawaida vile ata survive, not giving them a promise yenye haitaikuja. And we all know. And then kitu kingine yenye watu wajagundua na this housing levy is that not a lot of people trust government. Why? Chukua NSSF for example. Watu wangapi wamekufa wakingoja pesa yao? So with this housing levy, structure inakaa vipi? Tarejea kwako Bwana Eric, lakini Bwana Hannes pia tueleze mwelekeo wako kuhusiana na jambo hili, hasa kwa nyumba na kwa wale ambao wamehoji kwamba pengine nitaanza kukatwa katika siku zijazo punde tu baada ya mswada huu kuidhinishwa katika bunge, na miaka yake kustaafu inakaribia. Ikiwa atakuwa hajaweza kutimiza viwango fulani na sasa hana mshahara mwingine tena wa kukatwa, makato yanatokea vipi na anakuwa na uhakika gani kwamba atakuja kupata nyumba? Maana nimesikia wengine wanasema kwamba hata asipopata sasa itakuwa ni nyumba ya vizazi vijavyo. Kwani mtu ameweka pesa zake kwa sababu ya vizazi vijavyo ama anataka kuirithi? So kwa hii bill inasema if uta-retire before upate nyumba, hiyo pesa inaweza kuwa transferred to a pension fund. Ama unaweza withdraw ikiwa umefika age of retirement. So ikiwa umefika age of 60, utapewa hiyo pesa as part of your pension. If after 7 years unataka kutoa hizo pesa na hujakuwa eligible for nyumba under affordable housing scheme, unaweza move hiyo pesa kwa pension. So ukimove kwa pension, sasa uta-receive hiyo pesa after retirement just like any other pension kama NSSF. So at least hiyo pesa itapotelea. Eric amezungumzia tu masuala ya NSSF kwa mfano. Kuna ambao mpaka sasa hivi hawajapata mapato yao, hawajapata malipo yao. Hapo ni ukweli. Unaweza move pia kwa private pension scheme. So ukimove kwa private pension scheme, so at the point of retirement unaweza pata hiyo pesa yako. Pia unaweza transfer hiyo pesa kwa affordable scheme account ya wife ama your children. So hiyo ni alternative pia. So si pesa yote itabaki na wewe. So unaweza pata hiyo pesa yako at point of retirement. Unaweza pia withdraw hiyo as cash after 7 years. Uki-withdraw as cash, utalipa to the tax appropriate kwa hiyo amount. So unaweza chukua pesa yako. Of course 7 years inamaanisha hiyo pesa ime lose value, lakini pia wamesema itakuwa ikipata interest. So the interest rate I hope itakuwa sufficient ya kucover inflation. Yes. Tuzungumzie kwa wale ambao wana uwezo wa kutozwa pesa hizi hata kikiwa ni kwenye mshahara, maana kwa sasa hivi tunasema pendekezo hili si kwa hiari, ni kwa kila ambaye yuko kazini anaweza kukatwa asilimia 3. Kwa ujumla kila ambaye tunamwangazia, tunazungumzia haswa katika huduma ya umma, utahisi kwamba amekazwa mkanda zaidi kwa sababu mapato yake ni kidogo na gharama ya maisha yanakwenda juu. Kwa wangapi sasa hivi kwa makisio yako unahisi kwamba watakuwa na uwezo hata wanapotozwa asilimia 3 wana uwezo wa kuendelea na maisha yao ya kawaida? Ikiwa naishi from hand to mouth, yes, 3% inaweza kuwa a lot of money. Yes, because unaweza pata kama unapata 20,000 unakata 600 bob. Sasa inamaanisha labda ni chakula siku 2 ama 3 imetolewa available from you. Hata kukiwa na ile tax relief ya hiyo amount, 15% of that deduction inakuwa as tax relief, lakini it's still a small amount. So utakuta 15% of 600 pia ni pesa kidogo, ita reduce your tax payable. So but yes, 600 bob inaweza kuwa pesa mob
kwa any person who has a low income. High income earners of course what I feel, lakini low income earners, yes, it will have an impact on your take home. Bwana Cyprian, tupe mtazamo wa mshahara wa mwadhiri ama mfanyikazi katika chuo kikuu. Na kwa sasa gharama kama hii kwa mfano ya nyumba peke yake itakuwa na gharama ama uzito wa aina gani kwa mfanyikazi ambaye nyinyi mnawasimamia kama vyama? Kama ukikuja upande ya wadhiri wa vyuo vikuu, tupete mtu mshahara yake ni shilingi 80,000, wengine ni 100,000 hapo. So tumeshaangalia tayari. Ukiangalia ile pay ambayo itatolewa kwa huyo mfanyikazi, ukuje utoe NSSF, ukuje utoe NHIF, ukuje utoe hiyo housing levy, tayari tumepata ya kwamba asilimia 52 ya mshahara wake itakuwa imeenda kwa taxes, na therefore atabaki na asilimia 48. Na hii 48 vile tumesema pia mafuta inaenda kuongezwa. Huyu pia mfanyikazi anahitaji gari ama anatumia mafuta ama hata akitumia matatu. Nimeona gazeti ya leo matatu pia wakisema wataongeza mshahara. Pia ukiangalia pesa ambayo itakuwa imebaki kwake, bidhaa zote ambazo tunanunua ziko na VAT ya 16%. So at the end of the day unapata ya kwamba ile pesa huyu mwadhiri atakuwa anachukua nyumbani itakuwa ni pesa kidogo sana, labda shilingi 20,000 ama 25. Na tena ukumbuke kuna watoto analipia fees, kuna watu ambayo wako nyuma yake. Vile nilisema, watu wengi ufikiria, hata nimesikia vile rais amesema wafanyikazi wa umma Kenya mzima ni 700,000. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa hao wafanyikazi, huyu mmoja akiajiriwa, nyuma yake ako na familia ya watu karibu 4-5, umuongezee wazazi wake hapo wamefika watu 7, umuongezea kuna mfanyikazi wa nyumba labda hao ni watu 8. So on average unapata yule mfanyikazi mmoja wa serikali, wale watu ambaye wanayemtegemea nyuma yake ni watu karibu 10 wanaelekea. Na hao watu wote ni yeye ndio wanaangalia wakijua ya kwamba akileta na sisi tumepata. So unapata ya kwamba ile mshahara ambayo inabaki at the end of the day inakuwa ni kidogo. Wengine wamechukua loans, wamekatwa. Ndipo sasa tulikuwa tunauliza hata hii 3% ikienda kukatwa, tayari unapata mwalimu wa vyuo vikuu ambao wamechukua loans mshahara yake ile ambayo inakuja ni ile a third yenye sheria imesema. Sasa tunajiuliza wakikata sasa ni nini tena itabaki? Watabadilisha hii a third rule ili sasa labda iteremuke iseme sasa ni ya quarter, kitu kama hicho. So penye tumefika tunaambia serikali ya kwamba tusiweze kupewa taxes mingi lakini watu wapei nyongeza ya mshahara. Zuia hapo Bwana Cyprian. Bwana Odhiambo Ramogi, swala hili la utozaji ushuru na kadhalika, tuzungumzie sasa swala la NHIF kwa mfano. Hapo awali wengi wamekuwa wakitoa, wanatozwa fedha zao, wanatumia kadi na kadhalika. Kumekuwa na tatizo hapa na pale, maana mara nyingi mtu anakwenda kutafuta huduma hospitalini anaambiwa kwamba kadi yako pengine haina masalio ya kutosha ama hospitali fulani haistahili kukutibu na mambo kama hayo. Hivi sasa serikali inapania kuongeza kiwango hiki kiwe zaidi, lakini swala ambalo halijazungumziwa katika mapendekezo hayo ni jinsi huduma zitakavyoimarishwa, na ndio swala ambalo pengine kwa kimombo wanasema the elephant in the room. Sababu ndio utatoa makato, utatoza watu pasi na hiari yao. Lakini je, huduma zitapatikana? Ndio swali gumu hilo ambalo wengi wanataka kulizungumzia. Huduma itapatikana, na unajua pamoja na its own difficulties, NHIF imesaidia jamii nyingi sana hapa katika taifa la Kenya, kwa sababu unakuta ya kwamba mara nyingine hata hujalipa mpaka pale mwisho, lakini ukienda hospitali useme uko na NHIF anakuambia lipa pale ambapo umekosa kulipa, halafu anakumalizia bill. So in my understanding ndio kunazo weaknesses, inefficiencies, failures maybe here and there, lakini overall NHIF imefanya kazi nzuri. Katika zile deductions ambazo zinaenda kufanywa kwa NHIF, nia ni kwamba tukiongeza deductions tunaweza ongezea Wakenya zaidi ambao wanapata huduma ile au services zaidi, kwa sababu unakuta unaambiwa kitu kama CT scan hauwezi kupata kama uko na NHIF, hiyo lazima jamii ichange. Sasa matumaini yetu ni kwamba pamoja na hiyo mchango ambao serikali inajaribu kubuild, itafika mahali ambapo universal healthcare
is a reality. Naweza enda hospitali na hii kadi peke yake na nikapata huduma yote, sio sehemu zingine za huduma na sehemu zingine sipati. Na hii nafikiri itasaidia. Nikirudia pengine katika swala hili la ushuru, kuna vitu viwili. Kwanza nafikiri the bigger question nasikia kwa wenzangu ni swala nyeti la trust. Watu hawaamini kwamba nikitoa pesa hii itaenda nitakuja ipata, anavyoeleza ndugu Warui ya kwamba baada ya miaka 7 naweza ipata. Watu hawana imani hii kwa sababu kuna there is corruption upande mmoja, upande mwingine serikali is inefficient. Na pia lakini pia upande ule wa serikali mimi ninayoelewa, kwa sababu tuko na shida ya kwamba hatuna savings kama taifa. So serikali inajaribu, unapewa hii fuliza ya serikali inaitwaje? Hustler Fund. Unapewa hiyo fuliza ya serikali Hustler Fund, lakini wanataka wakate savings. Na just kwa sababu nia yao ni kujenga savings yetu kama taifa. Tukiwa na savings kabambe, hii kwenda mataifa ya nje kwenda kuchukua inapungua. Na lakini pia upande ule mwingine pia lazima waangazie maneno ya inflation. Kwa sababu kama unataka ni save na inflation iko high, ile savings yangu inakulika. Na alitaja huyu ndugu aliposema ya kwamba ingawa nitapata pesa baada ya miaka 7, lakini itakuwa imeliwa na inflation. Kwa hivyo unakuta ya kwamba ndio tujenge savings, lakini pia tuangazie other macroeconomic realities ya kwamba watu hawasave kwa sababu on one hand dependency is high, on the other hand inflation is very high. So afadhali nichukue ile pesa niweke nwe shamba, ita beat inflation. Naam. Kwenye pendekezo hili na nimeona ni kwamba pia gharama ya mafuta huenda ikapanda kufikia mwezi Julai, na bila shaka hiyo itakuwa ni mwelekeo mwingine ama mwongozo ambao utapelekea gharama ya maisha kuongezeka hapa nchini. Mtunzi wa bajeti ana kibariwa kikubwa sana kuhakikisha kwamba kwa upande mmoja serikali inanufaika kwa kukusanya ushuru ambao utatosheleza katika shughuli zake nyingi, na kwa upande mwingine kumsaidia mwananchi. Kuna wale ambao wanahoji kwamba hatua zinazochukuliwa sasa zinaenda zaidi katika kuhakikisha kwamba tunalipa madeni ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na utozaji huu unakuwa wa hali ya juu. Masikitiko ni kwamba hatujui itakuwaje baada ya madeni haya kupungua, na sasa serikali hii ya Kenya Kwanza inataka kufikiria miradi mikubwa, iwe ni ujenzi wa barabara, iwe ni ujenzi wa kuongeza reli na kadhalika. Huu utozaji bado utaendelea ama itakuwa njia gani? Maana wakishagundua kwamba kuna urahisi wa kukusanya ushuru kutusaidia sisi kama serikali, basi tuna urahisi wa kukusanya zaidi kutoka kwa wananchi. Je, unasemaje kuhusu hilo Bwana Eric? Kwanza ukiangalia countries zile zimedevelop, hazija develop because of overtaxing their people. Under Japan. Japan ni Japan because of your Toyota, Nissan. Ukienda South Korea, Hyundai, Samsung. The thing is, serikali inafaa itengeneze an environment, an enabling environment ya biashara kupanuka. Okay? And the only way, and I like kitu wamesema hiyo ya savings, the only way the government wanaweza pata ushuru mzuri na pesa ya kutosha ni kama biashara zina thrive. Now, wacha nikupe one of the examples yenye unisumbua mimi. Ukiangalia vizuri, watu wale wanalipa ushuru are the same people who have been paying ushuru. So, wewe mwenye uko citizen, ule mtu ameajiriwa Mango Capital, that's the same person mwenye analipa. Trick, expand the tax base. Expand the tax base. Kuna watu wengi wanafanya biashara yenye hawalipi. Nimefurahia ya kwamba wameleta ushuru kwa digital assets na the digital tax. But ukiangalia vizuri, hiyo itaongeza watu kadhaa kwa hii base ya kulipa tax, but there are some wenye walipu kitu chochote. No. So the only way, na hata ukiangalia hizi madeni venye umesema, ukichukua country kama Japan, their GDP to debt ratio ni over 100%. But they are doing really well. Why? Businesses are thriving. Okay. Kenya tukifanya that simple thing,
nakwambia tutaendelea vizuri kabisa na hakuna mtu atakuwa na shida kulipa ushuru. If mtu anaenda kulipa over 50% ya kitu anapata kama ushuru, wafikiria anafurahia. You will see the needs of crime go up, the rates of crime go up. You will see civil disobedience going up. Why? Because huyu mtu sasa hana chakula ya kukula. And that makes it hard. So hata tukimaliza, and it's good umesema kwamba tukishamaliza kulipa hizi madeni, will we be, hii nini itaendelea venye inaendelea? That's a very big question. Yeah. Namuomba Bwana Ernest achangie pamoja na swala kwamba ikiwa serikali imegundua kwamba kuna nafasi ya Wakenya zaidi kulipa ushuru, je, ni rahisi kwa sisi kuwatoza ushuru zaidi kuendelea kutekeleza miradi tofauti hapa nchini? Ama unaona kwamba hii itakuwa nafasi ya baadaye siku za usoni angalau serikali irudishe ushuru pale unapostahili? Lakini naona ni tofauti sana. Serikali zote zimekuja hapa nchini ama tumeziona, sidhani kama ile kuna moja imefaulu kutoza ushuru kiwango fulani cha juu halafu miaka iliyofuatia ikapunguza ushuru. Si rahisi. Na wanasema ikianza sasa itaendelea mjuu. Ni ukweli, serikali ya Kenya progressively na increase taxes. In 2013 wakati hii VAT Act ilikuja, petrol ilikuwa exempt. Then ikakuwa from about 2018 subject to 8%. Sasa wanataka to take it to 16%. So progressively the government increased taxes. It's very rarely inatoa taxes. Okay, kama kwa hii bill wame reduce one tax, one of them ni rental income tax. So wana propose to reduce from 10% to 7.5%. So it's one of the few instances pale wame reduce taxes. Lakini many instances wana increase. In terms of petrol, yes, petrol cost of course inakuwa na multiply effect significant sana to the economy because transport is all pegged on petrol cost. So petrol cost ikienda juu, labda sasa tufikirie juu electric buses, electric trucks. Ambayo itakuwa miradi ya miaka 8. Kama sasa mimi hutumia Wayaki we, ninaona sasa electric buses zimeanza kupick up. So every day naona new electric buses. So I think sasa we have to start thinking, how do we move away from petrol dependence towards electric vehicle dependence? At least labda hiyo inaweza counteract the effect of increasing petrol taxes. Ernest, lakini kuna wale wanahoji kwamba wakati serikali inafanya hivi, serikali yenyewe inashindwa kupunguza gharama zake. Yes. Kuna aidha ni safari ziko nyingi, mikutano iko mingi na ni sehemu tofauti. Zungumzia swala hilo. Yes, na appointments. Serikali ina ukweli wote katika kusema kwamba hatuna fedha, tunataka fedha zaidi kupitia ushuru, lakini tunataka kuzitumia kwa njia ambazo haziridhishi mwananchi wa kawaida. Ni ukweli kabisa. The worst thing about tax system is the people who spend money are the ones who impose taxes. So ukifind niko inefficient, nimekuwa bloated, instead of losing weight, I'm like, you feed me more. So they demand more. So inakuwa ni kama ile monster just wants to be fed and fed and fed and fed. So instead of looking back and asking himself, how do I reduce my expenditure? How to become more efficient? For example, using more of technology. How do they use more of technology? Wamekuwa kiongea juu ya e-citizen. How many services have they moved to e-citizen to enable them probably reduce wages, reduce printing costs, reducing operational costs, reducing even rental costs? Yes, if you reduce the cost ya manage an office, yes, probably you'll need less revenue to manage that service. You need less people. Yes, of course, then the country becomes more efficient and the taxes then are able to be applied towards inaweza tumika kwa development. Yes, and less on recurrent. Zui hapo Ernest, David D ni mmoja wa washauri wa masuala ya kiuchumi wa Rais William Ruto. Hivi majuzi tu katika mitandao ya Twitter aliweza kutifua kivumbi kweli kweli na matamshi yake. Nafikiri mweza kuona kwa nyuma ama mweza kuona kwa mbele pale. Akizungumzia masuala ya wale waliokerwa na mswada huu wa kifedha wa mwaka 2023. Nitakuja kwenu mnipe maoni yenu kuhusiana na aliyozungumzia kuhusiana na swala hili, akiwataka wale wenye pengine busara zaidi ama hekima zaidi kuandika makadirio mengine au mapendekezo mengine zaidi ya haya ili waweze kufaulisha. Naona wengine wanasema ni kana kwamba kujigamba ama kujipiga kifua, sijui mnaonaje, lakini tutakuja kwa hayo. Kwa sasa hivi tuelekee katika
katika kaunti ya Samburu tuweze kusikiza maoni ya wananchi, halafu tutarejea na mazungumzo yetu. Mtazamaji, tuwe radhi kwa tatizo hilo la sauti, tutarekebisha hali, lakini kwa sasa tuelekee Nyamira, halafu tuelekee kwingineko. Huku mapendekezo ya kifedha mwaka 2023 yakiendelea kuibua hisia mseto nchini, haswa kati ya wafanyakazi wa serikali. Hapa katika kaunti ya Nyamira tunaungana na viongozi wa mashirika ya walimu ili waweze kutupatia hisia zao na vile vile msimamo wa wale wanachama ambao wako chini yao. Na tunaungana naye Evans Obiri ambaye ni katibu mkuu wa chama cha walimu NAT hapa katika kaunti ya Nyamira. Bwana Evans, tungependa utuambie nyinyi kama chama cha NAT mko na msimamo gani haswa kuhusiana na mapendekezo haya? Asante sana. Sisi kama walimu hatutaki kabisa pesa yetu ikatwe hata shilingi moja. Mnajua kwamba tulisaini CPA ambayo haikuwa na pesa. Wanachama wetu tangu wakati huu wamepiga kelele sana, wanauliza nyongezo ya mshahara. Kwanza hiyo one third rule walimu hawana. Pesa yote imeingia kwa maloans. Wanafundisha watoto wao kwa maloans. Kila kitu wanafanya kwa maloans. Hata hizo nyumba tunaambiwa tujenge, tumechukua maloan tumejenga. Tukiambiwa tujenge nyumba, tutajenga nyumba gani? Tumejenga tayari nyumba na tunakaa ndani ya nyumba. Mara unaambiwa NHIF itaongeza, mara unaambiwa NSSF itaongezwa, mara unaambiwa 3% government housing scheme. Sisi hatutaki pesa zetu zikatwe hata kidogo. Na mimi kama msemaji kwa walimu, sisemi maneno yangu. Hayo ni maoni ya wanachama wetu. Saa hii ukioji mwalimu yeyote katika tawi la Nyamira atakuambia kwamba hatutaki pesa yetu iguswe hata kidogo. Kwanza kitu tunataka kifanywe ni nyongeza ya mshahara iongezwe. As teachers, we want to express our serious disappointment and give serious indication towards the proposed 3% taxation for housing in this country. And I want to start by saying that nobody in this country, especially as teachers who have petitioned the government for better houses, or for cheaper houses. I want everybody to know that the teaching fraternity is essentially rural-based. And being rural-based, it could be very difficult for us that we want to own houses in Isiolo, in Meru, in Nairobi, and elsewhere. We want to advise the government that teachers are very, very, very keen people. That as soon as a teacher is employed, in fact the priority is to get a house. Teachers in this country are not in need of houses. Recently, the government started what we call a superannuation scheme, which has already cracked 7.5% from our pay slips. Hardly 3-4 years ago, the government is introducing another taxation of 3% of our salary. We have children to take to school. We have dependents, we have parents. We are simply saying as a union that we do not need any better housing from the government. We actually need better payment from the government to decide on where to build our houses. Hizo hisia za viongozi wa vyama vya walimu katika kaunti hii ya Nyamira wakipinga hayo mapendekezo ya kuweza kuongeza 3% ya riba kwa walimu na wafanyakazi wa serikali kwa jumla. La mno wakisema kwamba serikali inafaa kuangazia haswa kuongeza mishahara kwa wafanyakazi wake na haswa walimu kabla ya kuangalia kuongeza riba zaidi. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Naam, asante sana. Baada ya serikali kutangaza kuwa itaongeza 3% kwa ushuru inawatoza wafanyakazi wa umma ili kuchangia nyumba ya bei nafuu, taarifa zile iliweza kuibua hisia mseto kote nchini. Na leo hapa Kajiado nitazungumza na mwenyekiti wa muungano wa wafanyakazi wa kaunti ya Kajiado, na vile vile ni mwenyekiti ama ni kiongozi wa kina mama kitaifa kwenye muungano ule, aweze kutuambia labda hisia yake ni ipi kuhusiana na ile
ile nyongeza ya 3%. Karibu sana hapa hivi. Alafu mlipokeaje hizi taarifa kwamba kuna 3% ama mnapaswa kukatwa 3% ya mishahara ili kuweza kuchangia nyumba ya bei nafuu? Asante sana. Kwa majina naitwa Masi Wanjohi. Mimi ndiye mwenyekiti wa chama cha wafanyikazi Kenya County Government Workers Union, na tena pia mwakilisho wa mama nationally the same union. Wakati walitangaza mambo ya kukatwa ushuru 3% ya housing, sisi kama wafanyikazi tulishangaa na tulishtuka, kwa sababu tukiangalia jinsi hali ya uchumi iko na tukiangalia venye tunalipwa mishahara, haikutufurahisha hata kidogo. Kama wafanyikazi wa umma, the last time tuliongezwa mshahara ilikuwa ni 2012. That is 10 years ago. Na ukiangalia venye hali ya maisha imepanda, uchumi imekuwa ngumu, kila mtu anaumia saa hii. So sisi hatukufurahishwa na hayo maneno, na tungeomba serikali yetu ifikirie tena jambo hili. Ni jambo mzuri, ni wazo mzuri, lakini kwetu kama wafanyikazi inatufinyilia kidogo. Labda mlihusishwa ama ilikuwaje? Kama wafanyikazi hatukuhusishwa. Kitu ya kwanza hatujui hii pesa ikikatwa inaenda wapi. Kitu ya pili, tuliambiwa hii pesa tutakuja kurudishiwa wakati tuna retire. We don't have a policy. Hatuna policy yenye inasema venye hii pesa itatumika, ile pesa itaenda wapi, na pia ule atakuwa nasimamia, the custodian wa hii pesa itakuwa ni nani. Pesa za umma tumekuwa tukikatwa pesa mingi, especially za pension. Kama wafanyikazi wa county tumekuwa tukikatwa pension, that is 12%. Na tunajua hiyo pesa inaenda wapi. Although tunalalamika kidogo kwa sababu ya hiyo pesa, lakini hii 3% haina policy. Hatukuhusishwa, hatukuletewa tukaulizwa kama tunaweza, na hatukuhusishwa hata kidogo. Huyo amekuwa ni Bimasi ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wafanyakazi katika kaunti ya Kajiado, na ametueleza tu mengi kuhusiana na hisia zake kufuatia tangazo lile la Rais William Ruto kwamba 3% ya mshahara itaweza kukatwa ili kugharamia ama kuwekeza kwenye nyumba ya bei nafuu. Kwa hivyo kutoka hapa Kajiado sina la ziada. Mimi naitwa Robert Masai.